Mwanadamu ndio kiumbe bora zaidi kuliko viumbe vyote alivyoviumba Mungu. Kila aina ya kiumbe iko chini ya mwanadamu. Dunia hii imetawaliwa na imepewa kutawaliwa na mwanadamu pekee. Hata majini, malaika, wale wakuu, maserafi, makerubi na viumbe vingine vyovyote vya ulimwengu wa kiroho na vya ulimwengu wa kimwili havina ruhusa kuingia kwenye mipaka ya binadamu bila ruhusa ya mwanadamu. Kiumbe yoyote inamtii mwanadamu akiwa duniani. Any kind of a creature, of a being on the face of the earth must honor a human being. Ni lazima imtii mwanadamu, mwana wa Adamu. Kwa sababu mwana wa Adamu ndio katika kulingana na maandiko alipewa mamlaka kutawala duniani. Tuko kwenye maandiko, Mwanzo sura yake ni ile ya 1 na aya ya 26. Na hebu tusikie jinsi ambavyo Mungu alinena. Muumba wa dunia ndio alisema maneno haya. Akasema, then God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the air, and over every creeping thing that creeps upon the earth. There are two things that God has spoken there. God has said, let us create a man in our image. Number 2, after our likeness. Kwa hivyo, kuna vitu viwili hapa. Cha kwanza ni image. Ni image. Yaani mtu akikuangalia wewe anaona Mungu. Malaika hawajawahi kumwelewa Mungu, na kuna malaika hawawezi kuona sura ya Mungu. Kuna viumbe haziwezi zikaona sura ya Mungu katika juu ya ile ukuu na ile uweza wa Mungu. Na sasa Mungu akataka viumbe hizi zimuone, zimwangalie na zimtazame, zimfahamu. Yani akataka kudisplay part of his knowledge kwa viumbe hizi ziweze kumtazama Mungu. Sasa kile alichokifanya Muumba, akaumba mwanadamu kwa mfano wake kama display, like a display, kama kioo. Biblia inasema kwamba sisi ni kama kioo cha Mungu. Kwa hivyo mtu anataka kumuona Mungu study binadamu. Mtu anataka kumuona Mungu anamwangalia binadamu. Kiumbe kinachotaka kumuona Mungu kinamtazama mwanadamu. Kwa hivyo darasa ya viumbe vingine ni mwanadamu. Mchawi akikuwa mchawi, kitu cha kwanza anafanywa kusoma mwanadamu. Jini akizaliwa anafundishwa habari za mwanadamu. Yaani kazi ya majini ni kusoma mwanadamu. Malaika kazi yao ni kusoma mwanadamu. Na tokea dunia iumbwe mpaka siku ya leo hawajawahi kumwelewa mwanadamu vizuri.
Hakuna kiumbe imewahi kumsoma na kumjua kumaliza mwanadamu. Hakuna kiumbe iko na PhD. Hata shetani mwenyewe hana PhD ya elimu ya mwanadamu. Ako na part kidogo. Ndio maana Isaya anasema ile siku shetani atafunuliwa, yule anayesumbua wanadamu ni kiumbe kadogo sana. Sio hajamaanisha kiumbe kadogo, yani it's a very little part ndio ameijua na ndio anahangaisha nayo mwanadamu. Mwanadamu ana elimu kubwa, ana vitu vingi ndani yake ambavyo viumbe zingine havijawahi kumsoma na kumwelewa. So the first thing is the image of God. You walk in the image of God. So whatever that profane a man profanes the image of God. Chochote kinachodharau mwanadamu kinadharau umbo la Mungu. Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa umbo letu, and in our likeness, to use the parts, yani the spirit of a man ikuwe kama ya Mungu. Akuwe na parts katika ulimwengu wa kiroho kama za miungu, kama za malaika, viumbe vya kiroho. Sio kama mnyama. Mnyama hana parts katika ulimwengu wa kiroho, lakini parts zake zinaweza zikafungua portals katika ulimwengu wa kiroho. Lakini binadamu yeye ako na uweza wa kuvaa mwili wa ulimwengu wa kiroho. So when he speaks about in our likeness, anaongea mwili ule wa ulimwengu wa kiroho. Hiyo ndiyo Mungu anaongelea hapa akisema kwamba in our own likeness, in our own image. Kwa hivyo binadamu anapaswa kujivunia kuwa mwanadamu. I am honored to be a human being. Wewe una amri duniani. Jini yoyote inakutushia ugonjwa ama chochote kinacho kusababishia wewe kukua na tatizo lolote, unapaswa kuiuliza kwa uwazi. Umetoa ruhusa wapi? Umepokea mamlaka wapi? Kutoka kwa nani hadi wewe kufanya mambo unayoyafanya, kunisababishia ugonjwa, kunisababishia mauti, kunisababishia huzuni, kunisababishia kilio? You are supposed to ask anything, any alien, anything that is an alien in your flesh, in your body, on the face of this earth. You have dominion, you have authority over it. Kuiuliza ulipita njia gani kuingia. Na bado unapaswa, una uweza wa kuiamrisha, kuiambia kwamba unapaswa kuondoka with immediate effect. You're supposed to live with immediate effect. You are supposed to depart with immediate effect. Be it what or what. Maandiko, hizi aya za Biblia zimebeba uweza mingi, zimebeba nguvu nyingi utakapozielewa, utakapozifahamu, utakapofunuliwa, utakapoziangalia, kuzitazama, uombe uzitazame, uzisome vile inavyopaswa, utafunguliwa. Macho yako itafunguliwa, hekima yako itafunguliwa, maarifa yako itafunguliwa, na utajua mambo mengi yaliyofichika kwenye Biblia. Maswali yako yote yatajibiwa kwenye Biblia. Maswali ya dunia, ya maisha, ya afya yanajibiwa kwenye Biblia. Mungu akubariki, endelea nasi na utaona mengi na makubwa. Amina.